kwa hiyo unasema shida ipo, shida tatizo na umesema ipo. Sio tu kwenye shirikisho lakini hata unaiona wizara, unaiona serikali nzima angalia mpaka mechi za kufuzu kombe la dunia, kufuzu AFCON tunacheza zote nje, zote zipo nje. Mimi ni shabiki wa Shabana na pia ni shabiki wa Simba. Shabana pia Shabana yenu msimu uliopita wote mmecheza mechi za nyumbani ugenini. Ugenini. Na jana mmefungwa na Amara. Hatumefungwa dakika za mwisho. Ambani atachilia. Ni kufungwa kufungwa. Ambani ambani alikataa na sisi lakini sawa tu. Wale ni majirani pia. Haijalishi ni dakika ngapi. Unyo kishapoteza umepoteza. Salala salama. Pia vile Simba walifungwa dakika hizo hizo. Wewe ni Yanga ama Simba? Mimi ni wa Simba. Mimi ni mnyama. Mwekundu wa Msimba. Kwa hiyo umekuwa na weekend mbovu. Alafu tena timu yako Manchester walinifariji kidogo. Ah, wewe ni Man United. Farijiwa walinifariji kidogo. Angalau. So ukikompare hizi club mbili nimekuambia hizi za East Africa, hii Shabana na mi ufanya comparison hivyo, utaona kuna difference kubwa sana. Naam. Shabana ni klabu kubwa kaliba ya hiyo akina Simba, lakini kimechi wapo chini. Wapo chini. Una get? Alafu mara ukiangalia historia walikuanzia baadhi ya wachezaji ambao wamezalisha akina Motego. It's a big brand. Hata Michael Kott simecheza. Na is a very big name ambaye ndugu yake Osinodora ameaga dunia wiki hii. Exactly. Kweli. So unaona mambo Ken Kenyatta. Ken Kenyatta alipoteza kazi jana pale Kakamega Homeboys. Alipoteza pia kazi bae. Mambiwa stand aside. Stand aside. Indefinite. Unajua kama utaitwa ama utaitwa. Na kwa nini yeye kila wakati wanasimamishwa kazi hivyo? Na nafikiri mjomba wako utamuuliza. Nitajaribu kufuatilia mjomba wangu. Kule talanta alikaa na ile ushuru. Akaambiwa the same thing. Ushuru nakumbuka KRA. Naam. So lakini coach mzuri. Kwa hiyo unasema na sasa tufanye nini ndio nyie mfaidi nyie mashinani? Manake wewe unahusika na mpira mashinani. Kweli. So, ni nini hiki? Manake wanakusikiliza wadau. Wafanyie nini? Kwanza tunaanzia tunaelekea uchaguzi sio? Desemba 7. Desemba 7 tunaelekea uchaguzi. Na mimi pia ni mpiga kura. Ungekuwa na kadi ungempa nani? Doris Petra ambaye ndo anasimamia tiketi ya FKF yani Kimwendwa. Sidhani ningempa. Si ati nina chochote against her, but amekuwa na wakati wa kutuhudumia. Kwa hiyo huoni chochote kipya? Yes, kama scorecard yako there is nothing. Ni kama ugeuze makanga awe dereva awe makanga. Kuna tatizo kama gari linaendeshwa njia mbaya ni hivyo hivyo. Kwa hiyo msema ni wale. Ni wale tu wale. Wanajaribu kuvua jezi. Labda abadilishe suti. Petra amekuwa huko. Na pia hiyo kazi yake amefanya haionekani vile. Najua watu wengi huwa wanafikiri ukiwa kwa uongozi tutaangalia yule aliye juu peke yake. Tunawa judge as a team. Una get? Hata huyu secretary general ambaye ajiuzuru Bari. Pia sini dosa alikuwa hapa Shimanyula jana. Mwenyekiti wa Homeboys akasema kwamba Bari, Petra, Amimo ni gora moja. Yes. Ni kura moja hiyo. Yes, hakuna kitu. Sasa akasema serious contender ni yeye Kempes na Hussein.